الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعدكم، حميد الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمنا ماني كي بنزي تكيم تم محمد صلى الله عليه وسلم كي تجالي سبحانه وتعالى ليوهي فتوزى kuangazia maudhui yetu ambayo yanaambatana na muhasabatu nafs na ahmiyatul waqt kwa pamoja. Maudhui yetu itazungukia kwa kila mmoja wetu kujihisabia nafsi yake, na vile vile umuhimu wa kuchunga wakati wake. Ipo na nukta tano peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatufungulia maudhui na aya inayopatikaniwa katika suratul Hashr aya 19. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirun bima ta'malun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala wa khutubia waumini, hiyo khas ni kwa waumini. Anasema: enyi waumini mlioamini imani kamili, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na kila nafsi iangalie ni kitu gani kilichotangulia kwa ajili ya kesho yake, kwa ajili ya akhira yake. Litanzur nafsun ma qaddamat lighad, hiyo ni wajib na ni fi'l amr. Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha watu wake waumini wake kuwa kila mmoja wetu aangalie nafsi yake ni kitu gani imetanguliza kwa ajili ya akhira yake. Kisha narudia Allah subhanahu wa ta'ala neno taqwa mara ya pili, kisha anasema wattaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujiweka mbali na makatazo. Hiyo ndiyo maana ya taqwa, na kujikurubisha na ibada. Taqwa ni kujiweka mbali na kila ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza waja wake. Mambo matano ambayo Rasul sallallahu alayhi wa sallama ametuonesha tuweze kuifanya. Hadithi imepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lirajulin wa huwa ya'idhuhu: اغتنم خمسا قبل خمس. حديثي مبكيه وانا ابن عباس رضي الله سبحانه وتعالى زيوي جو ياكي pamoja na mzazi wake. Anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimueleza mtu kwa kumpatia mawaidha na nasaha, akasema اغتنم خمسا قبل خمس, fanya mambo matano kabla mambo matano hayajakukuta. Ya kwanza akamueleza huyo mtu: shababika qabla haramik, chunga ujana wako, fanya mema katika ujana wako kabla uzee haijakukuta.
اغتنم خمسا قبل خمس يا kwanza akamwambia kwamba shababika qabla haramik, tumia ujana wako vizuri kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kabla uzee haujakukuta. Ya pili akasema wasihatika qabla saqamik, tumia siha yako afya yako nzuri kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kabla ugonjwa haijakukuta. Ya tatu akamueleza waghinaka qabla faqrik, tumia utajiri wako, tumia mali yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku kwa kufanya amali nzuri, kwa kusaidia wale ambao kwamba wanastahili kusaidiwa. Naam, kabla ufakiri haijakufikia. Na ya nne akasema Rasul sallallahu alayhi wa sallama, kwa kumwaidhi huyu jamaa wa faragha kabla shughulik, katika wakati wako ambao kwamba uko wazi, katika wakati ambao kwamba hauna shughuli, basi itumie kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya kitendo kizuri ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla haujakuja kushughulishwa. Na ya mwisho Rasul sallallahu alayhi wa sallama akamwelezea huyo jamaa wa hayatika kabla mautik, akamweleza huyo sahaba kwamba utumie vile vile uhai wako katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla mautik, kabla kifo haija kukuta. Hadithi ipo katika sahihain. Tutaanza kuelezea na kufafanua moja baada ya nyingine. Nasaha ya kwanza Rasul sallallahu alayhi wa sallama alimuelezea huyu sahaba ni shababika kabla haramik, tumia ujana wako vizuri kabla uzee haija kukuta. Maana yake ni nini? Anasema utumia ujana wako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria katika umri wako, itumie vizuri kwa mambo ambayo kwamba yatakufaa katika dini yako na vile vile katika dunia yako na vile vile katika akhira yako. Tumia ujana wako katika mambo ambayo kwamba yatakufaa katika dini yako na katika dunia yako na katika akhira yako, wala usitumie ujana wako katika mambo ambayo kwamba ni ya kipuuzi, mambo ambayo kwamba ni ya kimchezo, kisha ukapoteza umri kama ule wa ujana, kisha ukawa miongoni mwenye watakuwa katika hasara. Kwa sababu katika ujana wako ndio nafasi nzuri ya kuweza kukusanya amali nzuri ambazo zitamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile itakuwa yenye kukusaidia hapa hapa duniani na vile vile kesho akhera. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala humlipa mja wake hapa duniani vile vile kesho akhera, alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nahl aya ya 97, anasema Allah, man amila salihan min dhakarin au untha, yoyote ambaye kwamba atafanya matendo mema kati ya wanaume au wanawake, wa huwa mu'min, kisha yeye ni mu'min, ana imani na kitendo ambacho kwamba anafanya kwamba anamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anamwahidi haya, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, basi tunamwahidi hakika bila ya shaka tutampatia maisha mazuri hapa duniani, wananajiziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, vile vile tutawalipa malipo kesho akhira kwa yale mazuri ambayo kwamba walikuwa wanayafanya hapa duniani. Kwa hivyo ni juu yetu sisi kuweza kutumia ujana wetu kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tutumie ujana wetu kwa kutengeneza dunia yetu na vile vile kutengeneza akhira yetu na dini yetu, ili tuweze kupata maisha mazuri. Hiyo ndiyo siri ya maisha mazuri, kufanya matendo mazuri. Wanaume wafanye matendo mazuri na vile vile wanawake wafanye matendo mazuri. Hiyo ndiyo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumfanyia mwanadamu anakuwa na maisha mazuri hapa duniani na vile vile kesho akhira atakuwa na maisha ya kufurahia. Hii ni nukta ya kwanza tumeimaliza. Nukta ya pili, Rasul sallallahu alayhi wa sallama alimnasihi huyu sahaba wasihatika kabla saqamik, alimueleza kwamba atumie siha yake, afya yake njema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa, kwa sababu hali huwa haidumu katika hali moja. Ni ngumu sana ama ni muhali kupata mwanadamu ako na hali moja katika maisha yake, bali hali hugeuka. Leo mtu ni kijana, kesho kesho kutwa mtu ni mzee,
Leo mtu ana siha njema, kesho mtu anakuwa ni mwenye kuwa na maradhi ambayo ni ya kuangamiza. Kwa hivyo Rasul anasema tumia siha yako, afya yako njema kwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ugonjwa haijakufikia. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni pale unapokuwa na afya njema. Unapokuwa na afya nzuri, basi fanya bidii katika kuzama katika meidan, katika viwanja vya ibada. Kuna ibada sampuli tofauti tofauti. Kama unao uwezo na afya, kuna ibada ya kufunga. Naam, kuna ibada ya sala inahitaji afya. Unasimama. Kama uko na uwezo wa kusimama bado, basi tekeleza ibada za sala zako. Kama una uwezo wa wa afya nzuri, basi funga sala naam saum zako za sunna. Vile vile kama una nguvu, inuka usiku uweze kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usiakhirishe ibada kutoka kwa wakati wake, kwa sababu hujui wakati ujao utakuwa katika hali gani. Usiakhirishe kazi ya leo ukaipeleka kesho. Haujui kwamba kesho hii kazi ama amali nzuri ningeifanya leo, kesho utakuwa katika hali gani. Kisha watu wengi huwa wanaakhirisha mpaka inafika wakati ambao kwamba inakuwa ni too late, hana tena afya. Anasema lau ningelikuwa na afya ningesali, lau ningelikuwa na afya ningefunga, lau ningelikuwa na afya ningesoma Qur'ani, lakini inakuwa wakati ishaondoka. Vile vile ile afya nzuri ishaondoka, ndio inakuwa lau, na inakuwa hiyo ni kazi ya shetani. Nukta ya tatu, wa faragha kabla shughulik. Ukiwa na wakati wako nzuri, basi fanya ibada kabla haujakuja kushughulishwa. Kama uko na wakati wako, fanya bidii uweze kutekeleza ibada katika wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, kabla nafsi yako haijakuja kushughulishwa na maasi. Kwa sababu kama uko na wakati, unakaa hautumie wakati kama ule kwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafsi yako itakuja kukushughulisha uende kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Rasul sallallahu alayhi wa sallama alisema katika hadithi nyingine muttafaqun alayh, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Neema mbili watu wengi zaidi wameghafilika kwayo. Neema ya kwanza ni asiha, neema ya afya njema, wal faragh, na wakati, muda. Watu wengi zaidi wameghafilika kwayo, hasa vijana. Utapata vijana wanakaa kwenye vikao sampuli tofauti tofauti, wanaharibu wakati wao kule. Wamekaa wanapiga mastori, wanakaa wanakula vitu vyao ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala haviridhi. Anaharibu wakati wake, hajui kwamba hii siha nayo ama ile wakati ambayo kwamba niko nayo ni kitu ambacho kwamba ni ras ya mali yangu. Rasilimali ya huyu kijana ni huu wakati ambao kwamba anaupoteza, na vile vile siha ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Atakuja kupatikana na maradhi ama na uzee, itakuwa tena hana wakati, bali atakuwa anajilaumu kwa wakati ambao kwamba aliupoteza katika wakati wake wa nyuma. Na nukta ya nne ni kauli ya Rasul sallallahu alayhi wa sallama, waghinaka kabla faqrik. Tumia ile senti ama mali ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia kabla ufakiri hija kufikia. Toa katika mali ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku kabla mali haijakuja kukatika, ili uandikwe miongoni mwa wale ambao kwamba wanatenda wema. Rasul sallallahu alayhi wa sallam anasema, ta'arraf ila Allah fi ar-rakha, mjue Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia raha. Ya'rifuka fi shidda, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujua katika wakati wa shida. Kwa haya machache, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa wenye kusikia khair na kufuata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati adh-dhikri al-hakim. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطاهرين وبعد. فتندلي أنا نكتة تانو كوفو بزايدي كسبب يا وقتي
ni kauli ya Rasul sallallahu alayhi wa sallam alipomwambia sahaba kwamba atumie wakati wake kabla mauti haijamkuta, wa hayatika kabla mautik, tumia uhai wako vizuri kabla kifo haijakukuta. Maana yake ni kitu gani? Maana yake qaddim li nafsik ma yanfa'uk ba'da mautik, tangulizia nafsi yako yale ambayo kwamba itaifaa hiyo nafsi kabla mauti haijaikuta. Tanguliza katika khair juu ya nafsi yako ya khair ama ya manfa kabla kifo haijakukuta. Kwa sababu ukiwa ni mwenye kucheza ama kupoteza wakati wako katika uhai wako kisha ukawa unatenda yale ambayo kwamba yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, itakuja kufika siku ambayo kwamba kifo itafika, kisha kauli yao huwa ni hii, wanaudhu billah, ya laitani, ole wangu laiti ningelifanya kitu kadha wa kadha, ya laitani lau ningelisali. Hiyo inakuwa ni kauli ya wale ambao kwamba walicheza na uhai wao. Laiti ningelitoa sadaka, hiyo ni kauli ya wale ambao kwamba walicheza na maisha ya uhai wao. Tusikie Allah subhanahu wa ta'ala anasema vipi kuhusiana na watu kama hao. Anasema katika suratul Fajr aya 23, yauma idhi yatadhakkaru al-insan wa anna lahu adh-dhikra, siku hiyo ikiwafikia kifo wale ambao kwamba walichezea uhai wao, ikiwafikia kifo wa anna lahu adh-dhikra, saa hiyo ndio wanakumbuka, saa hiyo ndio wanakuwa na akili timamu. Yaqul ya laitani qaddamtu li hayati, anasema lau laiti basi mimi ningelikuwa nimekadimishia, nimefanya mema katika uhai wangu ili nisaidie katika akhira yangu, lakini inakuwa ni too late, wakati inakuwa imeisha na anakuwa ni mwenye kujutia, na majuto ambayo kama anajutia haiwezi msaidia. Hadithi hii ya Rasul sallallahu alayhi wa sallama inatubainishia umuhimu wa wakati, vile vile inatufungulia siri ya kufaulu hapa duniani na kesho akhira, vile vile inatupatia kutuonesha kwamba hii umri ambayo kwamba tuko nayo ndio ras ya mali, ndio rasilimali ya huyu mwanadamu. Umri ndio rasilimali ya huyu mwanadamu, ambaye kwamba ataitumia vizuri basi atakuwa amefaulu, na yote ambaye kwamba ataitumia vibaya na kupoteza wakati wake atakuwa amehasirika hapa duniani mpaka kesho akhira. Na hii dunia sio sehemu ya kuishi kwetu, bali ni sehemu ambayo kwamba ni ya kupita. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuelewa, tuwe ni wenye kufahamu na kufuata amri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza, na kufuata amri ambayo Rasul sallallahu alayhi wa sallama anatufunza. Laqad wasafa Allahu nabiyahu fi kitabihi faqal, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة من حائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها رب العالمين. اللهم ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والبغي والمنكر. قوموا إلى صلاتكم.